Thank you nyako for following me. Thank you nyako. Ah, mwiti. Asante sana mwiti kunifollow. Eh, naona mwiti amepatia pale gift ya Simba. Thank you mwiti. Wow. Ah, babati. Babati, babati. Wow. Flako umejoin live yangu. Lakini Flako nikwambia je, mimi ni mtu niko na pesa. Angalia, angalia vizuri. Sasa inaishi wapi? Runda estate. Angalia manguo. Angalia mavazi. Okay. Hii na import kutoka majuu. Hizi SS kwa Kigomba. Uwezi kwa Kigomba. I'm going to go to the house. Zinu kwa heshima bro. Heshima gani? Ngoni zako. Si mimi nishakusaidia. Kwani umefanya mpaka life yangu imetoka. Hiyo mimi sielewi. Mimi nataka nguo niende zangu kwa harusi bwana. Twende bwana.